kuna mpaka mkubwa sana uko mbele yako kwenye eneo lako la shule, eneo lako la kimasomo. Naona umewekewa mpaka wa kutokuendelea, wa kutokusoma, wa kutokufanya lolote likaenda. Yes, what is happening kwenye eneo lako la shule sasa hivi? Sasa hivi nipo chuo kikuu mwaka wa pili, ila sometimes nakuwa napitia ugumu sana. Upo chuo gani? Nasoma UDOM. Omba sana, naomba sana masomo yako. Amina. Sawa? Amina. Maana hatima yako hata mwenyewe ulikuwa haujielewi Kabisa. Mwanzo ukiwa mdogo ulikuwa unatamani kuwa daktari. Actually. Ndio nilikuwa nataka kuwa daktari. Ukafika sekondari ukatamani kusoma PCM. Kuwa engineer. Yeah, actually. Engineer. Professor. Lakini kutokea sasa kuwa engineer, kupanga kuwa engineer, sikuoni uko umesimama popote kati ya hivi viwili. Mungu akupe neema ya kuweza kufikia unapokwenda. Amina. Unasomea sasa hivi kozi gani? Sasa hivi nasomea political science and public administration. Political science and public administration. Siasa na utawala. Okay, ndio maana nimekwambia sikuoni kokote, sikuoni kwenye daktari wala kwenye nini. Kumbe umeenda kwenye siasa wakati ulipaswa kuwa engineer. Engineer ilikuwa ndio the right purpose of God kwako. Ilikuwa ndio kusudi la Mungu kwako. Kabisa. Lakini physics ilikuja ilikusumbua sana. Physics imesumbua sana. Inakusumbua sana. Kwa maana physics pekee yake ndio ilikukwamisha. Kabisa. Lakini bado Mungu atakuja kukurudisha huko. Amina. Kwa sababu pia una utumishi wa Mungu ndani yako. I receive. Una utumishi wa Mungu ndani yako. Derek ni nani? Nani? Derek. Derek, kuna kanisa nipo sana. Kuna the man yuko pale anaitwa Derek, ndio huyo ninayemjua ni mtumishi wa Mungu yupo pale. Huyo mtu anapaswa kuchangamana. Kwa maana ndivyoona ni mtumishi wa Mungu, nikaona jina Derek ukiwa unatembea naye huyo mtu akiwa anakuweka kwa Mungu. Amen. Huyo mtu mtumishi ni sahihi kwako. Amen. Uendako kote unapita ili tukupe direction. Kabisa. Ili uweze kujua ni mpango wa Mungu hivi. Hamna mtumishi ambaye atakwambia mtumishi huyu mgeni ndo sahihi, ondoka hapa nenda kule. Kabisa. Kabisa. Kwa maana ukija hapa nitakwambia kelele profesa hapa ndo sahihi, si umeona? Lakini yule mtumishi atakulead kwenye hatima yako ya kimungu. Utakuja kumtumikia Mungu. Amina. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na siasa yako. Amina, I receive. Hiyo utabakia nao kama elimu. Kabisa. Utabakia nao kama nini? Kama elimu. Kama elimu kwa standard. Just mama hapa. Mama yako mzazi yuko wapi? Kazini. Muombe sana miguu, namuona akiwa ameparalyze upande mmoja wa kulia. Sasa hivi juzi nilikuja kakuta miguu yake kwa chini imevimba, kamuuliza vipi, mbona miguu yako imevimba? Akaniambia labda kama nakaa sana kazini. Nikamwambia ufanye mazoezi. Nikamwambia ufanye mazoezi, kwa namtania pale. Ila miguu imevimba. Muombe sana kwa maana namuona akiwa anafanana na wewe. Anafanana na wewe sana. Kabisa. Ila yeye uso wako umejaa kidogo. Sasa hii changamoto naona kwamba ikimlaza ndani. Fanyaje? Ikimlaza ndani. Utaniacha jina lake. Sawa. Kwa hiyo mwambie hivyo ili aamini, kwa maana ninamuona imani yake na manabii labda tuiburuzi, lakini ni mwana maombi kabisa, ila wa kilokole 100%.
So nenda kamwambie hili, ishara ataiona kabisa. ili aamini.